aliteremshiwa mwenye kuabudu jiwe. Katika Waarabu walikuwa kuna mtu akiabudu jiwe. Fa idha wajada ahsana minhu, na wajada hapa imekuja kwa maana ya kuona. Fa idha wajada ahsana minhu, akiliona jiwe ni nzuri kuliko lile analoliabudu, basi hulimiria akalifanya katika lingine na akalifanya kwamba ndio Mungu. Kwa hiyo aya hii imeishukia mwenye kuabudu jiwe. Haikushuka kwa wanazuoni. Aya za wanazuoni tuzijua nyingi. Kama hiyo tunakusomea inna ma yakhshallaha min ibadihi ulamaa. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaa'ikatu ulul 'ilmi qa'iman bil qist. Yarfa'u Allahu alladhina aamanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Na nyingine na nyingine na nyingine. Lakini hii haikushuka kwa wanachuoni, simzulie Mungu rongo, na ndugu yangu umeingia kwenye makosa makubwa, naomba ulete maghfira kama mtakavyoelezea hukumu. Na vile vile baada ya kwamba umemsingizia Mungu rongo kwamba hii aya haikushuka wanachuoni, na katika kufasiri pia umefasiri makosa. Ndipo pale tukaambiwa, tukakwambia kasome ndugu yangu kwenye radhi ya Najidi, umesikia pembe ya shetani, ile kaseti ya pembe shetani ile ilikuwa masaa 6, na ambapo vifungu karibu chungu mzima vimeapa karibu masiku mawili ilikuwa itumie ile katika kurakibishwa na kusomeshwa lugha. Leo unakuja kufasiri ya ala hapa kwa maana ya juu. Kwa kuwa wajua lugha ala ni juu, basi ni juu tu. Msikizeni. Wa dhallahu Allahu ala ilmi. Msikizeni. Wa dhallahu Allahu ala ilmi. Mwenyezi Mungu akampoteza juu ya elimu yake. Wa dhallahu Allahu ala ilmi. Mwenyezi Mungu akampoteza juu ya elimu yake. Wa dhallahu Allahu ala ilmi. Mwenyezi Mungu akampoteza juu ya elimu yake. Haya. Sikia balaa hizo. Bwana Shekhe, ala ilmi wa jumlatul jari wal majrur fi mahalli nasbi حال من الجلالة أي كائنا على علم منه في أنه أهل لذلك هي على علم وأضله الله على علم مungu akampoteza huu mwenye kuabudu jiwe hali ya kuwa Mungu mwenyewe ajua ni mpotevu. Mungu amempoteza hali ya kuwa Mungu amjua huu ni mpotevu tayari. Imetiliwa nguvu na aya kwenye sura An-Najm, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua zaidi yule ambaye amepotea katika njia yake, na amjua yule mwongofu. Kazi ya Mungu hiyo ya kujua mpotevu na mwongofu. Kwa hiyo Mungu amjua yeye, si kwamba ule mtu mwanachuoni. La, aya hii haikushukia mwanachuoni. Kwa hiyo ndugu yangu, leti maghfira. Umemzulia Mungu rongo, na hilo ni dhambi kubwa kushinda madhambi mengine yote ambayo kwamba yaliyotajwa. Sasa ikiwa Muislamu hasemi urongo kwa mambo ya kawaida, yeye kumsingizia Mungu uongo ni dhambi kuliko dhambi zingine zozote, kuliko dhambi ya zina, kuliko dhambi ya sirka, kuliko dhambi ya liwati na mengine na mengine. Kwa hiyo ndugu yangu, uko kwenye dhambi kubwa, hizo spidi zindakutia katika heshima. Sasa mabili fanye moja. La kwanza, nenda kanitafudie tafsiri yoyote, challenge nimekupa na changamoto nakupa, uneche unambie bwana we umekuja kunitia mimi mahala pabaya, umenitia kwenye shimo ambalo sikuingia. Tafsiri hii bwana imesema hii aya imeshukia wanazuoni, mimi sikumdulia Mungu urongo. La kwanza lifanye. La pili, nikiwa hakuna ulete maghfira, ulete istighfari. Uwekee kwa Bwana Mungu, ya Rabbi, nilikuwa na jazba hivi, niliko na utungu mno. Hawaachi kuabudu makaburi, hawaachi kuramba makaburi, hawaachi kuchia vitu kwenye makaburi. Hutadhamuni, basi kwa utungu wangu ya Rabbi paka kakudhulia nawe uongo. Kwa ajili kutaka hapa wachu waokoe tu basi kuabudu makaburi, basi mimi nami kabidi niandikie uongo. Ni nene ya kwamba aya hii imewashukia wanazuoni ili hawa wachu waate. Lakini aya hii ya Rabbi haikuwashukia wanadhuoni, ulete maghfira, ulete istighfari. Mawili hapa huna ndia. Kwa hivyo gari limeingia katika shimo na halina riva, ndia za kutoka ni hizo mbili. Utafute tafsiri popote ilipo, unaambie bwana hii tafsiri bwana inasema aya hii imeshukia wanadhuoni. Ukikosa kufanya hivyo, ufanye hivyo ambavyo kwamba nilivyokuambia. Ndugu yangu, lete maghfira na ulete istighfari, na hapo kumbuke uko juu ya mimbar, unamsingizia Mungu rongo, unaingia katika madhambi makubwa. Yote hayo ufanya na wanavyoona. Sasa sisi tutashika misingi kwamba kwa sala tia kina fulani wanafanya. Ni sawa kwa mwanachuoni kufanya biashara ya riba. Ni sawa kwa mwanachuoni kufanya biashara ya haramu. Mwanachuoni asimame yeye awe biashara yake ni nazi.
utasema kwamba kwa ufahati ya mwanachuoni. Mwanachuoni awe biashara yake mbangi. Biashara yake ni unga. Si unga wa sima na unga ngano na dona, na dola na nini? Unga, mwelewa. Yafaa kwa mwanachuoni. Hiyo ndio akida ambayo unaizungumza hapo katika umma. Yafaa mwana kwa mwanachuoni kufanya biashara ya gati. Yafaa kwa mwanachuoni kufanya yote hayo. Kwa hivyo tusidhulumiane nini kimaneno. Kwa kuwa pengine haya nimesema ni mimi, haifai. Wanavyoni wangapi biashara zao ni gati. Watu wamefanya biashara za magati mpaka wanakatiwa korokoroni. Na hivi sasa wao hutetea kwa kufa kupona usufi. Wataka kupigana wao kwa usufi. Na ni watu walikuwa wanakatiwa korokoroni kwa magati. Magati yamekufa. Na mangapi na mangapi na mangapi? Wanavyoni hutuetea majasho wakatutilia kwenye vitupa. Na ni majasho yao ya ndaa. Wakaja wakatambia majasho ya mtume. Hiyo ndo akida ambayo unaizungumza hapo katika umma. Wanavyoni hutuletea nyele, hatuzijui bali zinyoa nyele za wapi, kwa sababu mwanadamu una nyele za sehemu tofauti tofauti. Wakatuletea wakatambia kwamba kwa nyele za mtume. Na watu wakawa hupita wakizisugua, wakisugulia kwenye ndevu zao, wataka wameenda hivyo singa. Naam. Tumesikia yote hayo ambayo kwamba yaliyozungumzwa na yaliyotajwa, licha kufanywa mwanachuoni, hata Muislamu wa kawaida hafai kuyafanya. Makosa ni madhambi. Lakini kwanza, kabla hatujaendelea, dhambi kubwa zaidi ni kumsingizia Mungu urongo. Na hilo tayari tumetangulia kulizungumza. Kuliko hao wote waliowataja, ikuru zaidi ni hilo kwa ushahidi wa hadithi. Kisha ikiwa mwanachuoni huvucha bangi ama huzanya tembo ama hufanya maasi yoyote, ndio asifanye mazuri? Asifanye mema kwa sababu yeye hufanya maovu? Huu mwongozo gani ambao unaongoza? Mtume atuambia ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha. Muogope Mungu popote pale ulipo. Ittaqillaha ya Sheikh. Kisha ukifanya ovu ufuatishe lema, lile lema hufuta lile ovu. Kwa hivyo ikiwa huyu hufanya maovu, asifanye mema, ashikilie ule uovu wake wa kunwa tembo au kuvuta bangi. Au mtu ikiwa yeye anatetea haki, aache kutetea haki kwa kuwa yeye ni muovu? Kwani hakuna wanazuoni wanaofanya vioja na vituko kwenye mimba? Hakuna wanazuoni ambao kwamba waliotuhumiwa kwa mambo ya vunga, kudhanya vunga, biashara mbovu, na ambapo kwamba wako hapo hapo wanazuoni kama hao, kisha wakao wao watetezi wakubwa wa Wahabi? Hakuna wanazuoni hao? Kwanza huwaje mwanachuoni kutuhumiwa kwa masala ya vunga, unavunga mkwapi na kwapi, mpaka mwanachuoni akatoka akabahadhishiki mpaka aende kwenye maidhaa ajitangaze, ajisafisha, aseme mimi nimekuja hapa kujisafisha kwa kuwa mimi nilosingiziwa ni urongo, sikudhanya vunga ama sihifadhi macho ya vunga. Wewe mwana chuoni na vunga kwa pina kwa ili kuaje kuaje kwanza mpaka kusingiziwa mambo ya vunga? Hakuna wanazuoni hao? Na leo ndio ambao kwamba wao wanaosimama kwa kutetea Wahabi, tena kisha kufanya vituko na vioja katika mimba na kuleta mafitna, hakuna wanazuoni hao? Wao wanazuoni wanashukiwa na mambo ya vunga ambao ndio biashara mbovu zaidi, na ile shetani nayo kupigwa vita katika Mombasa. Kitabu tutapeleka nani hivyo hivyo? Na kwenye kupelekana kidini hatutanjali. Mimi ni mbajuni, sitonjali mbajuni. Wala sitonjali mwingine yote. Maana yake na hiva iko taabu kwa mbajuni. Kwa sababu wengi katika mbajuni ni khurafi. Pako makhurafi kweli kweli. Tena ukhurafi wao wa kibajuni ni ukhurafi inadi. Tokea ni mseme kwamba kwa nimewachukana, hakuna wasiwasi, mmechukana mimi mwenyewe, lakini tuambiane nini haki. Najua kwa sababu wao ndio wenye kitimbi. Katika dini wana vitimbi vile vile. Na aloshika ukhurafi, ameshika ukhurafi kiuinadi. Na amefanywa ni ngazi za watu wengine. Na watoa katika ukoloni wa kisampuli hiyo, ndugu zangu katika imani. Ateni kutetea ya batili. Na mabopari wako nyuma wanawatazama nyinyi. Hawa watoi mamwenye masharifu watoto wao kwa kupigana. Huwatoa nyinyi. Kina Bwanleni, kina Bwanleni, kina Bwanleni. Ndio mkasongezwa mbele kwa kila jambo. Ndio mlosongezwa mbele kwenye APK mkafa wengi. Ndipo pahala panapotokea vurugu nyingi, hutolewa nyinyi kwa sababu ni watu wa mabakora. Mkisha kuja kukuliwaza kiukuzukuzi basi hakuna. Kuna swasi. Ni dadake. Hata na chadabu kuzi basi hakuna. Kuna swasi. Ni dadake. Hata na chadabu.